Karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa zetu za leo mashinani, mtazamaji, na wapo ndio wakati tunajiunga nasi sasa hivi kwa mara ya kwanza siku ya leo. Nasema karibu sana, mie kwa jina ni Nicolas Sombua, tuzidi kukupasha mengi zaidi ambayo tumekupakulia kwa siku ya leo. Na kesho, mtazamaji, ni siku ya chaguzi ndogo zilizoandaliwa na tume ya IBC katika maeneo bunge ya Bonchari County ya Kisii na Juja County ya Kiambu. Bila shaka tukianza kule katika kaunti ya Kisii katika eneo bunge hilo la Bonchari, mtazamaji, uchaguzi huu unatarajiwa siku ya kesho baada ya siku ya kupiga kampeni kufungwa siku ya Jumamosi. Na kumbuka kwamba ni baada ya kufariki kwake bwana John Oyoka, mtazamaji, ambapo basi nafasi hiyo iliweza kutangazwa kuwa wazi. Vile vile katika eneo bunge la Juja kaunti ya Kiambu, sasa hivi naomba tupate mengi zaidi kutoka eneo bunge hilo ambapo tunatarajia uchaguzi mdogo kuanza siku ya kesho. Na mwenzangu Emmanuel To yuko katika eneo hilo ambapo kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja na tutaarifu na mengi zaidi ambayo yanajitokeza kutoka upande huo. Huku mwenyekiti wa tume ya IBC bwana Wafula Chebukati akiripotiwa kuwasili katika eneo hilo. Tutakuwa nasikia kwake muda si mrefu hapa ndani ya leo mashinani. Emmanuel To, karibu tena. Hebu tufahamishe kufikia sasa ni yapi ambayo amejitokeza. Swala la usalama nimeona ni swala moja ambalo umeweza kuliangazia kwa kina. Je, kukoje? Namasante sana Nicolas Wamboa, tuko hapa tumeendelea kukita kambi. Hiki ni kituo ama sehemu ambapo kura zitakuwa zinahesabiwa baada ya kupigwa kesho. Ni kituo kikuu katika eneo bunge hili, na kama ulivyosema mwenyekiti wa tume ya IBC Wafula Chebukati tayari yuko ndani ya jengo hili, anaendelea kuweza kufanya ukaguzi tu katika maeneo tofauti tofauti hapa, na baadaye atakuja kuhutubia wanahabari kuhusiana na matayarisho. Kumbuka kwamba kulikuwa na swala ama swali kuu ambalo liliweza kuibuka Alhamisi iliyopita wakati ambapo majaji watano wa mahakama ya juu wakisema kwamba IBC ilivyo kabla, namna ilivyo kwa sasa, ina makamishna watatu tu, wawili na mwenyekiti Chebukati, kwa hivyo haikuwa kwa nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuandaa uchaguzi ama chaguzi ndogo ambazo zinaendelea, chaguzi tatu, manake kuna uchaguzi wa hapa Juja, kuna uchaguzi wa Ruri ward ama wadi ya Ruri pale kaunti ya Nyandarua, na pia katika eneo la Bonchari. Kwa hivyo ni maswali mengi ambayo tunatarajia kuweza kumuuliza, na tunatarajia kwamba atakuwa na majibu kuhusiana na hilo. Lakini la muhimu kabisa ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kiambu na wakazi wa Juja kwa jumla, takriban wapiga kura 115,000 wanatarajiwa kuweza kufika katika vituo tofauti tofauti, vituo 184 kunradhi za kupigia kura, kuweza kuhakikisha kwamba wanamchagua yule ambaye atakayeweza kuwawasilisha ama kuwakilisha bungeni baada ya mbunge wao Francis Waititu Wakape kuweza kuaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo ni hali ambayo tunaendelea kuichunguza tu na kuhakikisha kwamba hapa nyuma unaona kabisa kuna baadhi ya mawakala wa IBC jana waliweza kupewa mafunzo ya namna ambavyo wataweza kuendesha uchaguzi huo, kuweza kufanya kwamba uwe ni wa huru na wa haki katika maeneo tano ama wadi tano ambazo ziko katika eneo bunge hili. Kwa hivyo ni vijisanduku hivyo ambavyo unaviona kwa sasa, ni vijisanduku ambavyo viko na vifaa madhubuti vya kutumika katika siku ya kesho. Manake ni shughuli ambayo itaanza asubuhi mwendo wa saa 12 asubuhi hadi mwendo wa saa 11 jioni, na baadaye hapo ndipo kura zitaanza kuhesabiwa ambazo zitaenda hadi asubuhi. Kwa hivyo kuna wagombea 11 ambao niliwataja pale nyuma kidogo nikisema kwamba kuna watano ambao ni wagombea huru, kuna wagombea sita ambao wanawakilishwa na vyama tofauti tofauti, na mmoja wapo ni Susan Njeri Wakape ambaye ni mgombea ambaye anagombea kupitia katika tikiti ya chama cha Jubilee ambaye ameweza kuwakilishwa na kuchukua tiketi hiyo, na ushindani mkubwa unatarajiwa kati yake na yule mgombea wa chama cha People's Empowerment Party wake, chama ambacho kinahusishwa na mbunge wa Gatundi Kusini Moses Kuria, ambaye juzi tu tumeweza kushuhudia akiweza chama cha Jubilee kupitia kwa mwenyekiti ama naibu mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa chama cha Jubilee akisema kwamba ataweza kufurushwa chamani kwa sababu ya kuweza kumwasilisha mgombea ilhali chama cha Jubilee ambacho yeye mwenyewe ni mmoja wao ameweza imeweza kusimamisha mgombea katika eneo hili. Kwa hivyo tunatarajia tu kuweza kuzungumza naye wakati wote kutoka sasa, na tutaweza kurejea kwako na mengi zaidi kwako studioni.
Na asante sana Emmanuel Tom, mtazamaji huyo hapo ni mwanahabari wetu ambaye anazidi kutegea hizo taarifa na kuzifuatizia kwa kina hadi siku ya uchaguzi ambapo ni siku ya kesho. Atakuwa anakuletea mengi zaidi kutoka eneo bunge hilo la Juja kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho saa 12 asubuhi. Basi itakuwa ni vituo vya kupiga kura vitakuwa vinafunguliwa na kila mpiga kura basi katika eneo lile atakuwa na nafasi ya kumchagua kiongozi